ya madini imefanya mafunzo maalum kwa wafanyabiashara wa madini kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili sekta hiyo. Mafunzo hayo yamefanyika kwa muda wa siku mbili jijini Mwanza. Hii ni news update. Nami ni Joseph Isaac. Bado kuna wenzetu wanadamu unajua wanaendeleza kazi ya mchezo wa kutorosha madini. Sasa kwa pamoja naombeni na serikali naomba sana jaribu kuzomea hii vitendo visivyo stahili kufanyika ndani ya nchi yetu. Wote tunatambua kuwa shughuli za biashara ya madini ina manufaa makubwa sana kwenu ninyi, kwa wachimbaji madini, kwa wananchi kwa ujumla na kwa taifa letu. Hivyo shughuli hii ni muhimu sana katika maendeleo ya jamii na taifa letu kwa ujumla. Nafikiri baada ya kusema hayo nichukue sasa fursa hii kutamka wazi kwamba mafunzo haya yanaanza rasmi. Kitendo cha tume ya madini kuandaa mafunzo haya maana yake ni kuonyesha jinsi gani inathamini mchango wa wafanyabiashara wa madini Tanzania. Kwa tunategemea katika mafunzo kama haya pale ambapo yanakuwa yamemalizika tutakuwa tumepata maoni kutoka upande wenu, lakini vile vile kwa sababu tunakuwa tumewafundisha tunategemea zile changamoto chache ambazo mnakutana nazo basi katika shughuli zetu za kila siku hizi tunavyoendelea zinaendelea kunini kuisha. Kwa hiyo ninawaomba katika mafunzo haya tujitahidi kuwa wasikivu tuweze kupata nini ambacho tumewaandalia, lakini vile vile tunaomba muwe wazi katika kuuliza maswali na mwisho wa siku ni kwamba yale changamoto maswali yenu na vitu vyote tutavichukua, vile ambavyo vitajibiwa hapa vitajibiwa na vile ambavyo vitahitaji ufafanuzi wa kina kwa sababu maswala mengine ni ya kisera na tutavichukua kwa ajili ya kuvifanyia kazi. Kwa jina naitwa Yusuf Khan, ni moja kati ya dealers hapa Mwanza, pia ni katibu wa wafanyabiashara wa madini kwa wa Mwanza. Soko letu liko Saba Saba. Sisi kwa mkoa wa Mwanza changamoto yetu kubwa ni tuna migodi michache. Kwa hiyo madini yanakuwa hayafiki kwetu kwa wingi. Kwa hiyo inabidi kutegemea mikoa mingine kama Musoma, Geita, Kahama. Shida yetu kubwa sisi kama dealers ni upande wa TRA. Upande wa TRA. Kwa sababu sisi kiuhalisia biashara yetu ni biashara ambayo ni ya capital kubwa sana. Lakini profit margin yetu ni ndogo sana, ni mzunguko mkubwa. Kwa hiyo ukienda sehemu kama TRA hawaelewi hiyo kitu. Labda na wenyewe waweze kupewa mafunzo kufika hapa kwetu ili waelewe hii mode ya biashara inaendaje, investment zake zinakuaje, waelewe kwa maana wao wanafata ile mzunguko wako. Umezungusha bilioni 10, wanafata kwamba inabidi ulipe kodi ya bilioni 10. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku dealers wengi wanashindwa kuendelea na biashara sababu ya TRA. Kwa upande wa madini tuko nao vizuri. Tunapata assistance nzuri paka Dodoma, kila sehemu tunapata assistance nzuri. Anytime tukiwa na shida, nadhani hata madini kutoka Kongo sasa hivi tuna receive kutoka wapi, kumekuwa hamna complications upande wa madini. Kwa jina naitwa Mr. William Kusamba, ni mwenyekiti wa soko la madini, soko kuu la kimataifa Mwanza. Tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya mkutano na mafunzo jinsi gani ya kuweza kufanya biashara na watu wengine wanaweza wakafaidikaje. Moja ya mambo makubwa na changa, pamoja na mafanikio mengi ambayo yanaonekana kwa kuongezeka kwa wafanyabiashara kutoka mwaka 2021 ambapo tulikuwa watu kama 10, sasa hivi tuko watu kama 43. Pamoja na mafanikio hayo, lakini kuna changamoto
ambazo zinatukabili. Moja ya changamoto ni kwamba mpaka kufikia sasa hivi hatujaweza kujua exactly asilimia nne ambayo itakatwa baada ya kuleta watu kuleta madini yao katika kiwanda cha kusafisha dhahabu, yani refinery. Maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi tozo za serikali zinafika asilimia saba, ya maana sita kwa upande wa loyalty na moja kwa inspection fee, lakini serikali kwa sababu ni sikivu iliamua kupunguza kwa madini yote atakayochenjuliwa hasa kwenye refinery za ndani yatachajiwa asilimia nne peke yake. Sasa kuna changamoto kutoa mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa sababu refinery zote haziko kila sehemu. Napata taarifa sasa tuna refinery kama zinazofanya kazi kama ni tatu, ikiwa Mwanza, Geita, I think na Chunya. Lakini swala pia la upatikanaji wa madini hasa madini ya dhahabu bado kumekuwa na changamoto hii kubwa, kwa sababu tunaona namba ya wafanyabiashara inaongezeka lakini upatikanaji wa madini hasa unakuwa ni changamoto sana. Hii inawezekana labda inatokana hakuna vyanzo vipya vya kuweza kuchimba na kuweza kupata watu kwa wakati mmoja, kwa sababu sehemu nyingi hasa mkoa wa Mwanza zimeanza kupungua kwa asilimia kubwa. Basi kwa haya machache nafikiri tutafundishwa hapa ndani na tutaweza kujua kwamba tunawezaje tukabadilisha hizi changamoto kuwa fursa kwa ajili ya manufaa yetu, manufaa ya familia na manufaa ya nchi yetu kwa ujumla. Asante.